Kisii, Kisii, eh? Kisii, ya! Wende Kisii, tumkaribisha mheshimiwa Kibagendi! Asante sana madhe, asante sana mheshimiwa Wamuchomba. Tunafuraha sana kuwa hapa siku ya leo. Vile mmesikia, mimi naitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu cha South. Na ninafuraha sana leo tumekusupport madhe hapa. Na pia ninafuraha kwamba tumeungana pia na principal wetu Kalonzo Musyoka ambaye pia ametembea na sisi hapa. Mimi ni mjumbe wa Azimio. Lakini hapo awali wakati rais wa nchi hii alikuwa anatafuta kiti, mimi nilikuwa mshiriki wake, nilikuwa advisor wake kule katika ofisi yake kama advisor of youth affairs na mambo ya kisiasa. Na wakati tulikuwa tunatembea nchi hii tuliwaambia kwamba tutawatoa bottom tuwalete wapi? Tuwatoe bottom tuwalete wapi? Hiyo maneno mnaona imefanyika kweli? Hiyo maneno imefanyika. Baada ya hiyo, rais huyu huyu William Ruto alikuwa akisema atapunguza ushuru akiingia. Akasema atapunguza cost of education. Akasema atapunguza kila kitu. Lakini ameingia, yeye ndiye ameanza kuongeza ushuru. Yeye ndiye ameanza kuongeza cost of education. Na yeye ndiye anaendelea kufanya maisha yao magumu, sivyo? Mheshimiwa Wamuchomba alisimama kidete akapinga mambo ya kuongeza ushuru nchi hii. Simuona wale ambao wananyanyasa wananchi wakaanza kumpiga vita. Na ndio sababu sisi tumeungana. Musyoka kumaliza tamu yake ya kuwa rais, sisi tunaweza kuchukua kazi hiyo? Na leo ningetaka kumuomba His Excellency Kalonzo Musyoka, mimi ni kijana yako na sisi tunakuomba hivi, tuambie pahali tutashikilia, sababu tunataka kutia bidii kabisa, tushikane na hawa wananchi tuweze kumtoa William Ruto katika State House. Sababu sisi tumeumia. Watu kule Kisii wamekubali, wanaungana na sisi mkono. Watu hapa Mount Kenya na Kiambu wameamua. Kwa hivyo tunakuomba tuambie pale tunaingia. Ya mwisho tunakuomba Mheshimiwa Wamuchomba, ninajua unamfikia Uhuru Muigai Kenyatta, muambie hivi, tangu watoke ushukani wananchi wa nchi hii wanaumia, sivyo? Tunamuomba atoke aseme neno moja tu na nchi hii tutaungana na tuweze kuleta mabadiliko, sivyo? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Duru ya Mheshimiwa Kibagendi iko wapi? Mheshimiwa Kibagendi, ukirudi kule Kitutu chache upeleke madam hii kitu, na kama una mtu utuambie tukoweki hapa. Simuko, utagaze hapa tutipage fasa fasa. Upelekee madam hii kitu, mwambie afungue. Akifungua, akiona, aseme chakula moto moto na asante sana. Haya basi, twende Ukambani tumkaribishe mheshimiwa CNN. Hebu semeni hivyo, CNN kutoka kule Mwingi West. Kitukuri kuriaga. Niko na salamu moja hapa. Nikisema chakula moto moto muniambie na chakula moto moto. Chakula moto moto. Wapi duru za mama? Mimi nitakuwa mchache wa maneno, manake najua wananchi wanakojea kukula chakula ya mama. Jambo la kwanza, madhi ni chia wetu huko Bugeni. Na nini wana Kibukuri mulichagua
Zanzibar. Tulipokuwa huko tunavote hii finance bill, huyu mama alisimama akiwa amezikiwa na wanaume tupu, akasoma vile bunge tunasema for the welfare and the just people of the Republic of Kenya, I will vote no. Huyo mama alisimama, hebu mpigie duru. Nikushukuru tena. Mimi tangu nianze kutetea nchi yetu ya Kenya, itikie officially, watu wa Kinukuri, CTF yenu, it's one of the best. Mumefanyiwa miradi, na miradi ni mingi sana. Mimi nataka kuwaomba, 2027, hata msihangaike, rudisheni mali kwa kitu. Na kazi iendelee. Wakapo wanasema kazi iendelee na mali. Wakapo wanasema hivyo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya, haya, iko zawadi hapa ya CNN, CNN kutoka Mwingi, waso Kakoya, na waso Kakoya Mwenge, wewe ndo Mwenge, ndo wageo ngoi mabadila chakula moto moto na. Na amesema hata yeye ile kazi ameona hapa ataniongezea kitu ndio ni nitapea baadhi 50,000. Haya, haya. Hata mjumbe wa kule kitutu chache ameniongeza 30,000. Thank you. Asante kwa kunisaidia. Ukirudi huko Kisii waambie Gogori tuko chonjo. Basi twende kule Western. Ati wapi? Western. Ati wapi? Western. Twende tukakutana na mjumbe anaitwa Mulanya. Hata